Baada ya kufuatilia taarifa kwa makini kuhusiana na chanzo cha habari ambacho kiliweza kuposti hii taarifa ambayo inaonyesha kwamba wanawake 10 ambayo wanashukiwa kuwa ni Watanzania wakamatwa huko Bangkok kwa biashara ya ngono. Sasa karibu tuichambue hii habari ambayo imeweza kurushwa mapema siku ya leo na majarida na vyanzo mbalimbali vya habari, lakini baadaye nitakuja kukuambia je, ni ya kweli ama imeundwa kimkakati. Sasa hii inaashiria mambo makuu mawili, kwamba kuhusiana na habari hii, taarifa zinazosambaa mtandaoni kuhusu kukamatwa kwa wanawake 10 wa Tanzania jijini Bangkok zazingatiwa kwa tahadhari. Kumekuwa na usambazaji wa video na picha katika mitandao ya kijamii zikidai kuwa wanawake 10 raia wa Tanzania wamekamatwa katika jiji la Bangkok nchini Thailand kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya ngono, yani biashara ya kiutu uzima. Hata hivyo, uchunguzi uliofanywa bado unaendelea kufuatilia kwa kina kuhusiana na habari hii, ila wataalamu na vyombo vya habari bado vinaendelea kutuarifu na kusambaza video hizi pamoja na picha zikionyesha kwamba huko Bangkok wanawake 10 raia wa Tanzania pamoja na 5 raia wa Kenya wamekamatwa huko Thailand Bangkok kwa biashara ya ngono. Sasa nilikuwa nafuatilia jarida moja ambalo linajulikana kama SNS Simulizi na Sauti katika mtandao wa Instagram. Waliweza kuchapisha taarifa hii ambayo nitaenda kunukuu, ilikuwa inasemaje. SNS waliweza kuchapisha taarifa hii kwa kina ambayo ilikuwa inasema kama ifuatavyo, mimi nitanukuu. Polisi pamoja na maafisa wa maendeleo ya jamii wamewakamata wanawake 16 wa kigeni wanaotuhumiwa kujihusisha na ukahaba katika operation maalum iliyofanyika katika eneo la Sukhumvit jijini Bangkok huko Thailand. Operation hiyo ilifanyika majira ya saa 9:30 usiku katika barabara ya Sukhumvit Soi 4 wilaya Klong Toei, kufuatia malalamiko kutoka kwa watalii wa kigeni pamoja na taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mamlaka zilisema kuwa watu 16 waliokamatwa wakiwemo raia 10 wa Tanzania, raia 5 wa Kenya na raia 1 wa Vietnam. Washukiwa wote wamepelekwa katika makao makuu ya idara ya uhamiaji yaliyopo Sanpo kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Mimi ni Dodax_Rizzi. Hii ni Blue House Dax Media. Oh, join us. The House of Trends, stories, news, info, entertainment, sports. We cover all aspects. And that is how we say Dax Media.